Hello. Leo ni siku ya Alhamisi nzuri kabisa. I hope uko vizuri. Karibu katika special session ya Nondo za Mwijage. Leo nilikuwa niko nafanya conversation na moja ya my best friends. Akaniambia kitu kizuri sana ambacho nikaona ni share na watu kwa siku ya leo. Ni kwamba swali la kujiuliza ni kwamba wewe binafsi una nasa frequency za aina gani? Nataka nikupe mfano kwamba radio kama radio ina nasa frequency za radio. Na maana ukifungua pa radio itanasa station kama za Wasafi FM, itanasa station kama za TBC. Simu ina nasa frequency za simu. Okay? Lakini pia vile TV ina nasa frequency za TV. Manake kwenye atmosphere au kwenye hewa huko duniani kuna frequency nyingi sana, lakini kutokana na aina ya chombo ambacho unacho ndio frequency aina fulani ambazo zitashika. Haiwezi kutokea radio ikanasa frequency za TV, na haiwezi kutokea simu ikanasa frequency za radio. Okay, lakini ukiangalia unagundua kwamba katika kila frequency, katika kila radio, kwa mfano radio kama vile TBC ina frequency zake Dar es Salaam. Okay? Ukiangalia labda Wasafi ina frequency zake fulani ambazo zina namba fulani. Kwa hiyo kila mtu naye ni hivyo hivyo. Mtu anafanana kabisa na radio. Wewe binafsi unanasa frequency gani? Unanasa frequency gani? Kuna watu ambao ni rais kwao kuvisikiliza vitu hasi vya aina fulani, okay? Kusikiliza umbea, labda kusikiliza vitu ambavyo vinaumiza watu wengine, kusikiliza maumivu. Hivyo ni vitu vyao ambavyo wanavinasa zaidi, kwa sababu kutokana na wao frequency ambazo wamejitune, wave zao ambazo walizonazo katika jinsi walivyo. Ndio maana ukijiona wewe ni rahisi sana kuvisikiliza na kuviingiza vitu ambavyo ni hasi ukavinasa na vitu ambavyo ni vibaya, maana yake wewe umetune frequency zako zinapokea wewe unapokea aina fulani ya frequency. Kwa hiyo unapobadilika na ukabadilisha frequency katika maisha yako, maana yake unaweza uathiriwe na kitu chochote katika maisha yako. Uathiriwe na kitu ambacho ni hasi, uathiriwe na kitu ambacho ni kinaumiza, kwa sababu frequency ambazo wewe umezitune ndio ambazo utapokea taarifa za aina hiyo. Okay, kwa hiyo hakikisha una vibrate katika higher frequencies ambazo sio za chini. Frequencies za chini ni frequencies za maneno, kuongelewa, maumivu. Mtu akiongea vitu vya aina hiyo basi vinakunasa sana. Wewe frequency zako ziko chini. Higher frequency ni frequencies za ushindi. Okay, uwezekano. Okay, kuona ukubwa, ukuu. Okay, muendelezo, mambo ambayo yanakunyanyua, mambo ambayo yanakufanya uwe mkubwa zaidi, mambo ambayo yanakufanya ujifunze zaidi. Lakini ukimuona mtu vile vile ana vibrate katika low frequencies, unatakiwa ukae naye mbali. Kuna watu ambao ni kwao kuvuta bahati mbaya. Okay, kwa sababu unakuta wanaongea vitu vya aina hiyo, wanazungumza vitu vya aina hiyo, hiyo ni kitu chao kikubwa sana. Okay, I don't know wewe una vibrate katika frequencies gani sasa hivi, lakini nataka nikwambie kwamba it is possible ku vibrate katika higher frequencies yani. Okay? Mazingira, watu ni kweli yanatuathiri, na muathiri mtu ambaye kawaida sema unavuta vitu ambavyo upo kama wewe. Okay, the way you are una attract watu walio kama wewe. Thank you. Nadhani umejifunza kitu katika hiyo. Karibu katika Nondo za Mwijage, na najua utakuwa kimekusaidia hicho kitu. Hakikisha una vibrate katika higher frequencies. Thank you.